Nazisa inasif. Ndine mutarima hali kubanga tempo zinsonga zinotuzi tambuza. Na wasuru kubanga utambula na kumanya. Trina edige kumisari kamera. Songa te, Rose Constructions wa ikuno tumisamu. Manana manana, shana mnyansamu, mchenda mutanu. Wano wakubideko, bagina kubanga wakuyamba, mubi wakuzimba. Yes, awatuwaja kubanga tempo zibasukao. Kwa taka nchio kuzimba wakubide, ipita kwa taka wakuzimba waleke. Tuwaja kubanga wakuyamba. Mahadi chiriwe checho kubanti. Kumkulu odongo oto. Odongo oto no. Doza miyake jiseke mweka wa yanu saja. Umanyifu nyonyonyonyo. Nekati woli yao. Sisi miyaka jiseke. Kuzo odongo oto. Popula ye mpili. Ageza adasili kila mwako. Kwa miyaka jepi munaana odongo oto. Yes, bimuna bili kumingi. Linya li amanyi nyo. Afudu na gama ati President Museveni ya kuzo sa Electoral Commission yukubanga banafu your position. Simani chini haba data gezaji. Wanga Electoral Commission ni chemani etegeka kulonda. Yes, historia ya sembo ya liya kama tibubuwa ini amasha. Historia ya sembo ya inga popular. Ya odongo oto. Nituwa sembo nuzo kwa ni wano. Kama buwa ini amasha kusabi ya president. Na ye. Isi. Sembo ya itaina mutawara na isi. Sipa chigamba. Gawo ni fitu ugea konzi ngamba sakala piugea. Nika tunashakola. Abantu bafitika constitution mu kyenda mu etaano. Niba wa president mu 7 powers zonna okubanga constitution commission eina obuyinza obubwe nga yerondera abantu. Fuka bino byogera kamizi saka muntu ogera kitegera kuchuka. Kati olumalo olwamalo kubumuwa n'okumulonda nti yagironda bikine biranukwazi bamuwa. Kati agikoze so kuba nti enafu ya opposition okusinzira ku lukodongo to. Siku na fiyo position yobache, doko tuwe ya za ukwesi mwemangana ukwesi mbao. Aha. Kati ya mwema fiyo za rundao. Baba teka kama teka. Doko tuwezi wa position, tani mpamiti banga liyonda. Sibi wa mwosebi ni wa soko wa dictator wa ino kola. Soko wa pamiti nga ina ali mwiyoka. Ama teka Electoral Commission ni gaye kola. Gaye leta. Ganyi giliza nyo position. Okusinga NRM. Ngate kachi. Gas certificate elections and you guys opposition kati ni just certificate ne mu America yenyewe sio that you could democracy chichili ku table sasa tu apia data zaongeze yako ndio mgambo what are talking about mwenye tikita miko kongeza yako so just scientifici jitaji cha kula covid yaje yaje kwanza wakati ni mzete muri covid singa certificate baji tisa before covid ngai sote yimo covid ndio mikali ndio sasa ina bargaining chip kwa sivyo gamba kimbulwa Yete teke dalu. Ani katukuboto kwa uchilaba. No, zesiriwa ni. Uchilaba angabu. Hey. Ila uchogela, lakuma tunizu kubanga. Kachogu wa position. Kachogu gamba na siku. Baba position bachia mungi. Kachogu gamba wa position. Titewe jokwa mwa certification na wa position. Of course mwe mali. Oh, shiteke. Na ye opposition hile. Ada position. Gena favoring anyo. I mean, certificate action zizu. Zizi zokuwa zikina favoring anyo by incumbents. By incumbents, opposition hile hapa tono okusinzi lako NRM. So nga teku mwaka kukumati kuno. Bada wa suyo okusinzi. No, incumbents hile shibaga. Mwale mtu gamba mani nga yiku social media. Media, wajite mungu wa zesevyo, kuna fuyo msaji. Kwa social media, mwase mita inako mani. Uyaguyo ndati. Ana bi grupi ya ina kwa usmiya au grupi ya dekola hivyo kwenye kumtani yote mimi rioni. Mhoi for president 2026 au NRM TV bichi na yeye dili yote dikubwa ni wa opposition na piti. Wai chemo kwa the says. Odongo tabe ya kumalingi police bisha. Msafiri ya dili kumalingi police ayogere. So odongo tuvina kwa vya kumulani wa muleta na bosi tava ako juu la vya ako. Use those platforms. So echa scientific yangu sari chagadde. Neji kitu chuna mtu anako wachi baki ingilo kuku wa watu nacho genda kukola. Na mtu bafa, awa neighbors Kenya chitabuse, soja ya government time for scientific wa genda kukola. Nesu wate je wabwa, nga mungezo wabwa, tutusha kwa social distancing. What about kwa chana cases ya mtuja digitali nga mbulidu naku. So cha scientific yodongo oto, kena cha chiko lila. So nze, singayo kende kuchiri nchi, ama nupresenti ya merondela. Ativyo na, bibira vizingira wa kusika mati, self-directions ukaza wakira kwa. Na ye, bitu viji vya zingira mu. Isi, president ya jironda kuwa kumukuru paka kuwa wansi. Butunulira emili mjie kola bebajiga indinga. Amateka wa mara gatu nulamu. Ukagabulichimu. Ntiwesa anga, opposition tiwa ina mandate, tiwa ina
Uba vunainzwa ku isi wona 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 kwa bitu na ya president msemi kwa gaba aso kufuwezi mwache nacha ya gara kwa chida kubuze kwa kwa ni muwa mateka ena wiko wani demokratiki uwe na gamba kumbwa kwa position na chanjinge msemi ni anga mele kuna kuwe ndi wachose teka watuwe semu paramed wajwa kudolu kinge bawa na teka msemi ya liyako zi na tayi semu paramed gona kakolewa na sulega mtuwe vimundi na videka because usawa pichu usa Concession in our Gamba. I think President goes to the college. Concession in Wado wins a college at Yagala, Tao College at Yagala. So don't go to Yagala. With that baby rooting of seven in a sea of Fuga. Maybe President Blazin by drafting a concession in Pia, nay, currently, making a process and impact. That's why you want to go for Bam, not going to be called Snail Seven, you don't have a general machine. Massacre buildings, the good of which means I'll be chosen. Then what are you talking about? If you just, as I saw, we are going to buckle Yamukalu. Aba kwa chichita soboka. Yenja wa chigundu, ya teka wabi yaba kama. Asano teka wabu, kwa asano teka wabu dongo otu. Kali wacha umdebate ya wabu niti ya college. Kali, yibu watu dongo otu wa chilaba, mahadi ya chavi mungirinda.